tuna waziri Owen, tuna mbunge Owen Baya ambao ni Kilifi North, tuna mbunge wa Ganze aka Tungule, na tuna yule mbunge wa Rabai pale ninapotoka anaitwa Kenga. Wale wamepata tiki zao kwa ule mrengo huu wa Kenya Kwanza, lakini nataka kukuambia kwamba wamekumbatia sana uendelezaji wa kaunti yetu ya Kilifi. Mimi nafanya kazi vizuri sana na Kingamupe, nafanya kazi vizuri sana na Tungule pale Ganze, tunafanya kazi vizuri sana na leader of majority, naibu, huyo naibu ambao ni Owen Baya pale ambapo State House, tuseme ofisi zetu za county ziko katika eneo bunge lake. Na tumeweza kufanya kazi nyingi sana na yetu kushirikiana. Tuna ushirikiano mwingi. Maana tulisema rais ni Daktari William Samoei Ruto. Tukasema sisi kama Kilifi County ndio sisi ni watu wa baba. Lakini kwa sababu tunataka uwiano na pia maendeleo ndani ya Kilifi County, lazima tuwe na utendakazi mwema baina ya national government na sisi, na macho yetu ni kupitia wabunge. Na tunashukuru hilo linafanyika. Women rep wetu na senator, by the way, wamepata tikiti ya ODM.